hakuna tena chakula ya watu ya Nyandarua itaharibikia kwa shamba kwa sababu ya ukosefu wa barabara. Na mimi nashukuru hao viongozi wote wa Nyandarua ambao walikuwa wamepotea pale kwa azimio. Na tungetaka pia viongozi wetu wale wa UDA msiwaingilie hao viongozi. Hawana makosa. Walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga na kuteswa na kuambiwa watakamatwa. Huyu Kiarao aliitwa Nyeri akaambiwa atafunguliwa kesi. Aina inakata na rogo. Eh? Huyu Kwenya huyu kijana mzuri alikuwa ameambiwa atafunguliwa mashtaka. Sasa watu wa kutishwa na maneno imeisha. Situwakubali wakuja nyumbani. Situwakubali. Na nimefurahi sana nimeona huyu governor wetu Kimemia ameandika gazeti mzuri. Akasema huyu William Ruto mimi namjua. Tulifanya kazi na yeye na ni mtu safi na atasaidia Kenya. Sasa governor mambo yako imekuwa mzuri. Nilikuwa nakulima sana, sitakulima tena. Ulikuwa umepotea barabara, lazima ningenyorosha wewe urudi kwa nini? Na huyu mama wetu Sicily alikuwa waziri. Hata hii mzee ya madamano, na hii mzee naona amepotea. Sasa anafikiria huyu Kimemia alikuwa head of civil service, anaweza enda kutuma mawe. Ama huyu Sicily alikuwa waziri, anaweza kutuma mawe. Huyu mzee ya madamano ambiwe, kama anatafuta watu ya kutupa mawe ya maandamano katika hii eneo hii ya mlima hapa, hakuna hata mtu mmoja ama iko wote warudi kwa serikali. Kimemia, Sicily, Kwenya, Kiaraho, zote tuwe nyuma ya Rais William Ruto. Tumekubaliana na tulijipea Your Excellency December 31st katika hii mlima. Hii watu yote walikuwa wametishwa, walikuwa wameambiwa atafanywa hii, tuwarudishe wote nyuma yako, utuongoze, utusaidie, ndio hii area iweze kuendelea. Kati kwa mkuu wa Nyandarua. Kati huo. Ni mkuu wa Murutiro era. Idewera timoige. Na niseme shukrani watu ya Nyandarua. Watu ya Kipipiri tulikuja hapa. Hii ndio ilikuwa headquarter ya pesa. Mimi nikamwambia pesa itakuja na msichukue chini ya 1000 na mlifanya mzuri. Na alafu mkakula pesa mkakula, alafu mkafunga hoteli tariki 6. Na hii maneno ya kufunga hoteli ni mambo mzuri. Kila mwaka ya uchaguzi tunafungua hoteli, ikifika Saturday tukienda uchaguzi Jumanne tunafunga nini? Na mlifanya mzuri kuchagua huyu Wanjiko Mohea, ni mama mzuri, tutaunga yeye mkono. Nasema asante. Huyu governor wetu badilisha, asante sana. Huyu kijana senator Methu. Lakini wewe Methu, wachana mambo ya harusi, maliza mambo ya watoto kwanza. Kwa sababu kama ndio inakutatiza, abe aliki horowashi ana. Ideshi anatikira adimo. Weka watoto 6, 7, ukimaliza ufanye harusi alafu tunaweza endelea. Ogo adwaitu girekia. Demushokeria gavo wa Nyandarua. Na demuire muthurio weha ogwetwa William Ruto ni amwedete na ndeto cia Nyandarua ni iguka wega tondu ni aramwici.